jina la Yesu Kristo aliye hai. Yale mapando yaliyopandwa kwenye anga la kwanza, yaliyopandwa kwenye anga la pili, yaliyopandwa kwenye anga la tatu, yaliyopandwa kwenye anga la nne. Baba, siku ya leo umeniagiza ili niteketeze na kuharibu. Baba, yaning'oe kila mapando ya pepo, mapando ya majini. Siku ya leo niko hapa kutamka neno lako, kutamka nguvu yako Bwana. O Mungu wa huruma, siku ya leo, o Mungu wa uponyaji, siku ya leo, o Mungu umeniambia nikuite na utaitika Bwana. Umevifanya vidole vyangu kuwa silaha zako za vita, mikono yako kupigana sawa sana Zaburi ya 144 ule mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Bwana, na Baba, siachi kwenda kinyume ili kuharibu na kuvuruga vuruga zile ngome za wachawi, mamlaka za ufalme wao. Juu ya anga la kwanza, juu ya anga la pili, juu ya anga la tatu, juu ya anga la nne, juu ya anga la tano, juu ya anga la sita, juu ya anga la saba. Ninaingia na uvamizi, ninaingia mpaka baharini, tunaingia mpaka kusimo, ninaingia mpaka nchi ya panda, ninaingia kila mahali walikoweka maskani zao, walipoingia kwenye maadaki, walikoingia kwenye uchawi, popote walipoingia wakapanda mapando yao, wakapanda mapando yao kwa njia ya sadaka zao, kwa njia ya kafara zao. Na asubuhi ya leo niko kutangaza moto, natangaza moto mahali hapa, natangaza moto mahali hapa, natangaza nguvu yako mahali hapa, natangaza kwa damu ya Yesu, nasema juu ya wachawi wote, natangaza juu ya anga lote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ile roho iliyokaa mahali hapa, roho ya kuzuia miujiza, roho ya kuzuia uponyaji, roho ya mpinga Kristo, roho ya uminati, roho ya mafrimasoni, roho ya uajeti kwa damu ya Yesu, hiyo kama tabia ya watu kupitia fedha, kupitia biashara, kupitia chochote kile Bwana wakazuia ya kwamba wasikuabudu Bwana. Bwana, siku ya leo ila mimi na damu yako, na mimi na damu yako choma na bao, damu yako itakatifu iachilie chemchemi ya moto, chemchemi ya damu ya Yesu Kristo, chemchemi ya damu ya Yesu Kristo hai, chemchemi ya damu yako, chemchemi yako ya kibali. Bwana, guse maisha yetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unaweza ukasogea hapa mbele kidogo. Sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo, sema asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, katika malango haya ninasogea mbele zako kwa jina la Yesu. Kila mipango, kila mikakati, kila ufalme, kila wajeti na kila uchawi uliosimama juu ya ibada leo, kila matangazo walioyatangaza kule kuzimu, kwenye falme zao, kwenye anga zao, kwa jina la Yesu. Sema asubuhi ya leo, ninaingia kubomoa, ninaingia kuharibu kuanzia sasa, sasa kwa jina la Yesu, kwenye anga fire, kwenye anga sasa fire, fire wanaokuja kwa njia usikese, sasa fire wanaokuja kwa njia ya mawazo, sasa fire wanaokuja kwa njia ya umbea, sasa fire wanaokuja kwa njia ya upelelezi, sasa fire Fire!
Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo. Agiza malaika, na agiza malaika. Agiza malaika, na agiza malaika. Mahali hapa, mahali hapa. Kwenye madhabahu, kwenye madhabahu. Wale malaika, wale malaika. Waponyaji.
Sema na Yesu. Bwana Yesu. Hatua yangu. Hatua zangu. Hatua zangu. Hatua zangu. Ni mkono wako. Ni mkono wako. Ni nguvu zako. Ni nguvu zako. Mtu mmoja atamke kwa nguvu. Sema hatua zangu. Hatua zangu. Hatua zangu. Hatua zangu. Sikuwahi kuvuka. Sikuwahi kuvuka. Bila mkono wako. Bila mkono wako. Bila nguvu zako. Bila nguvu zako. Bila kibali chako. Bila kibali chako. Asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo. Ni neema yako. Hiyo neema yako. Inifunike. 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 Yeyote. Yeyote. Atakaye kanyaga. Atakaye kanyaga. Mahali hapa. Sema ongezeka. Ongezeka. Sema ongezeka. Ongezeka. Sema ongezeka. Ongezeka. Sema aponywe. Aponywe. Sema naponywa. Aponywe. Makutane. Aponywe. Na nguvu zako. Makutane na nguvu. Yeyote. Yeyote. Anayekutazama. Anayekutazama. Online. Online. Sema ongezeka. Ongezeka. Sema aponywe. Aponywe. Sema pokee. Pokee. Muujiza wake. Muujiza wake. Muujiza wake. Muujiza wake. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Fire. Fire. The fire. Fire. The fire. Fire. Sema roho ya maarifa. Roho ya maarifa. Inifuate. Inifuate. Ndani yangu. Inifuate kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kristo wa Nazareth. Kristo wa Nazareth. Aliye hai. Aliye hai. Sema kila milango. Kila milango. Ya mapepo. Ya mapepo. Kila milango. Kila milango. Ya uchawi. Ya uchawi. Kila milango. Kila milango. Ya upinzani. Ya upinzani. Sema asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo. Naifunga. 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 Duniani. Duniani. Na mbinguni. Na mbinguni. Naifunga. Naifunga. Hadi kuzimu. Hadi kuzimu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Fire. Fire. Naifunga. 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 Nafunga, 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 kila mawazo, kila elimu, iliyo kinyume, ya mapenzi ya neno, sema nafunga, kuanzia sasa, kuanzia sasa, elimu ya magonjwa, naifunga, kwa jina la Yesu, kila mapepo, yanayoekti, mahali hapa, kuanzia sasa, yapigwe, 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 fire, fire, fire. E Bwana Yesu. E Bwana Yesu. Najifunika. Najifunika. Ndani ya damu yako. Ndani ya damu yako. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Mimi nimebarikiwa. Mimi nimebarikiwa. Mimi nimebarikiwa. Mimi nimebarikiwa. Kifedha. Kifedha. Kielimu. Kielimu. Kiuchumi. Kiuchumi. Kimaarifa. Kimaarifa. Kimaongezeko. Kimaongezeko. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. E Bwana Yesu. E Bwana Yesu. Damu yako. Damu yako. Damu yako. Damu yako. Uwepo wako. Uwepo wako. Ulinzi wako. Ulinzi wako. Neema yako. Neema yako. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Nataka uguse kiti chako cha muujiza hapo. Jesus. Nataka utamke neno moja tu la uzima na ongezeko hapo. Katika jina la Yesu. Kitamkie dabo dabo. Kitamkie dabo dabo. Kitamkie dabo dabo hicho kiti. Kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka utamke ishara ya imani. Ukiona mtu amekaa kizembezembe msukume kalie hicho kiti. Maana yake tunatabiri na mafunuo ya kwamba watu watakuja kuongezeka kwa viwango vikubwa wenye kumcha Bwana, wenye roho ya Mungu, yenye roho ya Mungu. Usubiri mtu asikae dakika moja hapo sekunde mbili. Ukiona azubaa muondoe, omba wewe. Muondoe, muondoe, muondoe. Mtu asikae hapo kung'ang'ania. Tamka neno aondoke haraka haraka. Ukiona azubaa msukume, ombea wewe kwa jina la Yesu. Watu wanielewi. Watu wanielewi. Wanisuhilia mwendo wangu kwenye kila kiti. Ndio. Pita kwenye kila kiti. Kwa jina la Yesu. Abiria kila kiti. Ndio. Isae mtu mwingine. Ndio. Kila anayekalia hicho kiti. Ndio. Akawe fungu la kuleta mwingine. Kwa jina la Yesu. Kila kiti kisae mwingine. Kwa jina la Yesu. Kila kiti kikubali maombi. Kwa jina la Yesu. Kila kiti kibebe muujiza wa mtu. Bravo shaka. Akala baya ndio. Nenda kwa kosa. Yes, nenda kwa subiria tai. Kwa damu ya Yesu. Nenda kwa subiria tai. Kwa damu ya Yesu. Nenda. Ongezeka. Yes, maongezeka. Ongezeka. Kuna ongezeka. Ongezeka. Kuna ongezeka. Kila roho ya maposa. Yes, kuna maposa. Iondoke. Iondoke. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Tumelaani maposa. Tumelaani maposa. Tumelaani maposa. Tumelaani maposa. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kila anayekalia. Kila anayekalia. Hicho kiti. Hicho kiti. Apokee. Apokee. Muujiza wake. Muujiza wake. Muujiza wake. Muujiza wake. Muujiza wa biashara. Muujiza wa biashara. Muujiza wa uponyaji. Muujiza wa uponyaji. Kwa kibali. Muujiza kibali. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwenye hicho kiti. Kwenye hicho kiti. Utiai yondoke. Utiai yondoke. Kasa yondoke. Kasa yondoke. Imoni yondoke. Imoni yondoke. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kasa yondoke. Kasa yondoke. Magonjwa moyo yondoke. Magonjwa moyo. Kwa jina la Yesu yondoke. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu yondoke. Kwa jina la Yesu. Stroke yondoke. Stroke yondoshe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kristo wa Nazareth. Kristo wa Nazareth. Aliye hai. Sema amina. Amen. Pigia Yesu makofi mengi asubuhi. Yes. Sema na Yesu. Bwana Yesu. Tunalika. Tunalika. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Na majeshi yake. Na majeshi. Wakalinde ibada ya leo. Wakalinde ibada ya leo. Iwe ibada ya upako. Iwe ibada ya upako.
mahali hapa. Mahali hapa. Iwe ibada ya miujiza. Iwe ibada ya miujiza. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kristo wa Nazareth. Kristo wa Nazareth. Niko salama. Niko salama. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Hata milele. Hata milele. Sema amina. Amen.